بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. ikiwa ni tarehe 22 mwezi Rabiul Awwal mwaka 1443 katika silsila ya durus qasas al-anbiya باذن الله تعالى tutaanza kumzungumzia leo Ayub alayhi salatu wassalam, قدوة الصابرين عليه السلام، نبي الله أيوب صلوات الله وسلامه عليه، الذي صار مضرب المثل في الصبر. Ayub alayhi salam ambaye ni kiigizo kizuri kwa wale walio na subra, aliyekuwa ni yule anayepigiwa mfano katika subra aliyokuwa nayo mtume huyu alayhi salam. Ikafikia hadi mpaka yule aliyefikiwa na hadi nzito alikuwa akisema ya sabra Ayub, yani Allahumma a'tini sabra Ayub, amuomba Allah ampe subra kama ya Ayub. Kwa ukawa ni msemo subra ya Ayub kwa namna alivyokuwa na subra huyu mtume alayhi salatu wassalam. na Ayub alayhi salatu wassalam min dhurriyyati Ibrahim. Ayub ni katika kizazi cha Ibrahim. Allah subhanahu wa ta'ala katika suratul An'am akimzungumzia mtume wake Ibrahim na kizazi chake akasema wa min dhurriyyatihi, maana katika kizazi chake Ibrahim Dauda wa Suleimana wa Ayuba wa Yusufa wa Musa wa Harun. Akamtaja Ayub katika kizazi cha Ibrahim alayhi salatu wassalam. ورد ذكره في القرآن 4 مرات. Ayub ametajwa katika Qur'an mara 4 pekee yake. Na Ayub ni mtume katika mitume wa Allah alayhi salatu wassalam, pamoja na kuwa wapo katika wanavyuoni waliokwenda kuwa Ayub alikuwa ni mtu mwema, lakini sahih annahu nabi. يقول الله سبحانه وتعالى إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح والنبيين من بعده. kisha akasema وأوحينا إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وعيسى وأيوب. katika orodha ya mitume waliopewa wahi akatajwa mmoja wao, na hii atosheleza kuwa huyu ni mtume katika mitume wa Allah alayhi salatu wassalam. Allah subhanahu wa ta'ala hakutaja risala yake katika kitabu cha Qur'an, wala bu'itha ila man, kuwa alitumilizwa kwa nani hakutaja, wala hakutaja da'wa yake kuwalingania watu wake, wala hakutaja watu wake walimrejeshia nini baada ya kuwalingania. Ndio kama tulivyotaja mpaka wakaenda baadhi ya wanaoviona kusema alikuwa si mtume, lakini alikuwa ni mtume. Na wako mitume wengi ambao Allah subhanahu wa ta'ala hakueleza kuhusu da'wa yao, pamoja na kuwa aweza kuwa amewataja majina yao katika kitabu chake. Ayub alayhi salatu wassalam, ambaye jina lake likitajwa hufunganishwa na subra.
kwa sababu alikuwa ni katika mitume ambao walionjwa zaidi katika kiwiliwili chake kuliko mtume yote mwingine. Annahu kana ashad al-anbiya bala'an fi jasadihi, katika mitume wa Allah huyo ndiye aliyeonjwa zaidi na mitihani katika mwili wake. ذكر عن أيوب أنه كان كثير المال من جميع أصنافه. wataja kuhusu Ayub kuwa alikuwa na mali nyingi sana, mali aina mbalimbali katika ardhi, mashamba, wanyama, dhahab na fedha na nyinginezo. Alikuwa na utajiri mkubwa sana. walahu kadhalika auladun kuthur, na alikuwa pia na watoto wengi na wake zake. fasalabahu Allahu jalla wa ala jami'a dhalika, Allah akampokonya kila kitu, hakubaki na chochote katika mali wala akabaki hana chochote. Na hili ni jambo la kwanza, kuwa Allah alimpokonya kila kitu, mali, watoto, akafariki, akawa hana chochote. mtihani mwingine, annahu ibtuliya fi jasadihi bi anwa'i al-bala, Allah akampa mtihani katika mwili wake, akamuonja na mtihani mingi. hatta qila innahu lam yabqa min jasadihi mimma yusab illa lisanuhu wa qalbuhu, hakubakia katika mwili wake chochote katika kiwiliwili chake isipokuwa ameonjwa na mtihani, isipokuwa moyo wake na ulimi wake peke yake. Kile mwili mzima alikuwa na mitihani. kadhalika tala balauhu jiddan, haya maradhi yakawa ni maradhi ya miaka mingi sana, umri miaka mingi sana, akabakia katika hali kama hii. jambo lingine, malla an-nasu ziyaratahu li tuli al-bala, watu walichoka kwenda kumtembelea kwa sababu ya mtihani wake ulibaki miaka mingi, mpaka wale wenzake wakachoshwa, kila siku tutaenda kumtembelea bwana, miaka yeye ana mtihani huu miaka. Na hili ni jambo lajulikana kwa mtu akiwa mgonjwa, pale mwanzo wa watu waje kumtembelea, kisha kila masiku yakisonga mbele itakuwa watu waulizana tu, vipi endeleaje, vipi kwaje. Mwanzo watakuwa wamtembelea kwa wingi, lakini mwisho watu uchoka. Ndio binadamu walivyo. Na wengine wataja kuwa kwa kuchelea isije yale maradhi akawaambukizia na wao, sababu alikuwa na maradhi ya ajabu. Allah alimuonja na maradhi, wakawa waogopa hata kwenda kumtembelea. Utakuta mwezi wa kwanza ukiwa mgonjwa, watu watakuja wengi kutembelea kila wakati. Pita miezi miwili wapungua, mitatu, mwaka, kisha mwisho itakuwa yule mbora kabisa ni yule kwa mwezi angalau mara moja aje kukutembelea, ndugu yako wa karibu, kwa mwezi aje kukuangalia mara moja. Mwisho watu watakusahau tamaman, hata hujafa, uko hai mgonjwa, watu wakusahau kabisa. Mpaka mwingine aweza kuwa Allah akampa afya akarudi, jamaa yuko, kumbe nilikuwa nafikiria shakufa. Kweli aweza bakia mtu mgonjwa muda mrefu mpaka Allah akimpa siha na afya, akirudi jamaa wakaulizana, huyu yuko kumbe bado, mimi basi nilifikiria alikufa. Sababu watu wasahau mwisho, watu uchoka wakasahau. Habaki isipokuwa yule aliyekupenda kikweli, yule atabakia na wewe, atakuja kupitia, atembee mara kwa mara, atakuja kupitia.
kwa hivyo Ayub katika mtihani mwingine aliopata, hajarahu jami'u nas, mji mzima watu walimgura, hakubaki isipokuwa na mkewe tu. Na bila shaka huu ni mtihani mkubwa sana Allah akikupa, mpaka watu wakawa wakugura, hawana habari nawe, waogopa kuja kutembelea. Lakini ule ukweli ukitizama kwa makini, mtihani wowote anaotoa Allah subhanahu wa ta'ala ndani yake kuna khairi. Na huyo ni mtume wa Allah, hilo jambo alikuwa yualielewa, aelewa kuwa ule mtihani Allah alompa ndani yake kuna khairi kubwa sana. Na mfano wake ni kama dawa chungu, lakini mwisho wake atashukuru mtu ile natija anayoipata. Waliختلفiana wanawavyuoni wa tarikh, Ayub alibaki miaka mingapi katika maradhi yake? Jema miaka 5, 10, 20? Watu wakataja miaka mbalimbali. Almuhim, ili jambo halina dalili la katika Qur'an wala katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na tukianza kutaja kwa ilikuwa ni miaka kadhaa, itakuwa sasa tuzungumzia jambo la ghaib, Allahu a'lam. Lakini twajua kwa yakini kuwa Allah subhanahu wa ta'ala alimuonja Ayub miaka mingi sana. ومع هذا الابتلاء ظل أيوب عليه السلام صابرا محتسبا للأجر عند الله تبارك وتعالى. pamoja na hii mitihani iliyompata Ayub, akabakia na subra, akitarajia malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wayukthiru min dhikrillah, na alikuwa akikithirisha sana kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala usiku na mchana. Ulimi wake hakuchoka kuwa daima amtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Na hili si ajabu kuonjwa kwa mtume wa Allah alayhi salatu wassalam. Na mtume sallallahu alayhi wasallam asema, ashaddu an-nas bala al-anbiya, watu wanaopata mitihani zaidi ni mitume wa Allah. Thumma al-amthal fal-amthal, au thumma as-salihun, kisha wema. Watu wema wapata mtihani sana. Na subhanallah, na mitihani wanaoipata, ile mitihani yao ni sababu ya kuwanyanyua zaidi daraja na kuwakaribisha zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma al-amthal fal-amthal, kila anayejifananisha zaidi na hawa wema na mitume azidi kupata mitihani. Kwa kila ukitaka kujifananisha zaidi na mitume, jua hilo kuwa kuna mitihani ya kungoja. Utapata mitihani na misukosuko, uonekane wewe ni mkweli ama wadai tu. Ahasiba an-nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun, hivi wadhania watu watawachwa tu hivi hivi waseme tumeamini kisha wasionjwe na mitihani? Lazima utaonjwa. Na kila ukiwa katika khairi zaidi utaonjwa zaidi mtihani. Kwa Ayub alayhi salatu wasalam ni mtume katika mitume wa Allah, kaonjwa. Na mtume sallam akataja, yubtala almar'u ala qadri dinihi, mtu ataonjwa kulingana na alivyoshikamana na dini yake. Ndio maana muona kila mtu akishika dini zaidi azidi kupata mitihani. Na hii haimaanishi kuwa basi usishikamane na dini utopata mtihani. Ile mitihani inayowapata yawapeleka katika khairi, ni kuwa iwaonjwa aongezwa daraja mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na azidi kuwa karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Ukisoma katika tarehe ya mitume kama tulivyotaja katika vikao vingi vilivyopita, utakuta kila mtume alikuwa na mitihani wa kiaina yake, mpaka mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam pia alimpitia mitihani mingi. Lakini hii haijaonyesha kuwa Allah subhanahu wa ta'ala hayuko radhi na wao, la, bali ni kinyume cha hivyo.
wa inna Allah idha habba qauman ibtalahum, Allah akiwapenda watu ndio huwaonja, huwapa mtihani ili azidi kuwanyanyua daraja mbele yake. Kwa hivyo mja ataonjwa kwa kadri ya vile anavyoshikamana na dini yake. Fa in kana fi dinihi salaba shuddida alayhi fil bala, ikiwa ameshikamana dini yake kisawasawa ataonjwa zaidi, atapatwa na mitihani kisawasawa, atikiswe kisawasawa. Ndio pale kubainike ule mkweli na muongo. Kwa hili ikiwa wewe unado kuwa umeshikamana dini yako, jua kabisa kuwa kuna mitihani itakuja, fanya nini? Fanya subra. Kwa hii mitihani la tadullu ala anna Allah la yuhibbu hadha al-insan, si dalili ya kuwa Allah hampendi huyo mja, la, bali huenda ikawa ni aks, kinyume chake ndio sahihi kama tulivyotaja. Ayub alayhi salam katika maradhi yake haya na mtihani Allah aliyompa, hakuna aliyebaki kusimama naye isipokuwa mke wake. وظلت امرأة أيوب عليه السلام صابرة محتسبة معه, mke wake huyo alikuwa mkweli na yeye, akabaki na yeye amesimama naye. وقامت بحق زوجها خير قيام مع طول المدة, kasimama na mume wake vizuri kabisa, pamoja na kuwa muda ulikuwa mrefu mno katika mtihani, balaa iliyompata Ayub. Na pamoja na balaa iliyompata Ayub, lam yas'al rabbahu kashfa dhalika dhur, hakumuomba Allah amuondolee yale madhara aliyompata, alikuwa na yeye wasubiri. Na hili jambo la juzu ikiwa mtu ataweza kweli kusubiri katika mtihani, kuwa asubiri apate ajiri mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika yajuzu kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala amuondolee yale maradhi yaliyompata. Na Ayub alayhi salam kama tutakavyoona mbele, mwisho atamuomba Allah subhanahu wa ta'ala na Allah atamuondolea yale maradhi. Wa Ayuba idh nada rabbahu anni massani ad-dhurru wa anta arhamur rahimin, Allah asema hapo fastajabna lahu, tukamuitikia maombi. Fakashafna ma bihi min dhurr, tukamuondolea yale madhara yaliyompata. Kwa Ayub, mke wake alikaa na yeye muda mrefu, apata tabu katika kumsimamia mume wake, hawezi kufanya kazi, mume amekaa, mali yake imekwenda, hana chochote anachokimiliki, kila kitu kimekwenda. Fadha'afa halu imraatihi, ile hali yake yule mwanamke ikadhoofika sana, ikawa kile anachokichuma ni kichache mno. Wama kanat tajidu man yunfiqu alaiha, hakuna mtu anayemsimamia kwa chochote. Mwanamke akawa yuwafanya kazi kwa watu ili kile anachokipata aende akale yeye na mume wake kule mgonjwa. Wallahi kupata mwanamke namna hii ajabu sana, haswa katika asri tunaoishi, kuwa mwanamke asimame na mumewe mgonjwa, kiasi cha kuwa yule mume hafanyi kazi, hawezi, maana yake ni mgonjwa, yeye awe ndio yuachuma, ajisimamia nafsi yake na mume wake. Kwa yeye ndiye anayemlisha Ayub alayhi salatu wassalam, hatta mallaha an-nas, na yeye pia watu wakachoshwa na yeye pia, bali wakamuogopa yule mama, kwa sababu yeye ndiye anemshughulikia nani? Ayub. Pengine abebe maradhi kule aje atuletee sisi. Kwa hiyo ikawa yeye pia wamuogopa kuja kumpa kazi, anafanya kazi katika majumba yao, hawataki aje tena. فلم تجد بدا كما ذكر العلماء إلا أن تبيع شعرها, ikawa hakuna budi isipokuwa
ni auze nywele zake. Alikuwa na nywele nzuri sana, akakata vikia viwili akaenda akauza mpaka nywele zake, hana kitu. واخذت المال واشترت به طعاما لها ولزوجها, kachukua kile alichokipata kaenda kununua chakula. جاءت أيوب ومعها طعام حسن لا كما كانت تأتيه في كل يوم. siku hiyo akaja kwa Ayub akiwa na chakula kizuri sana, si kama kawaida. fashakka fi amriha, Ayub akaingiwa na shaka. وحلف أن لا يأكل من هذا الطعام حتى تخبره من أين أتت به. akaapa, wallahi misionji kwa chakula mpaka uniambie umekitoa wapi. Kichakula umekitoa wapi? Siku zote chakula chetu ni kile kile tu cha kawaida, leo mbona kuko hivi? fakashafat an ra'siha, yule mama akafungua kichwa chake akamwambia, bwana nimefikia hali mpaka nafanya nini, nimekata nywele zangu kuziuza. Alipoona hivyo Ayub alayhi salatu wassalam, sasa kaona sasa hii hali ilipofikia ni nzito sana. رفع رأسه إلى السماء وقال أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. tosha sasa, ya Allah nimepatwa na madhara na wewe ndio mwingi wa rehema. Angalia hii dua, subhanallah. Ndio utajua mitume wa Allah walikuwa wakimuomba Allah wakifahamu yale majina ya Allah subhanahu wa ta'ala anavyomuomba. Ayub alayhi salam dua yake ni kuwa amejieleza hali yake dhaifu na akamsifu Allah subhanahu wa ta'ala, kisha akawacha Allah afanye kile atakachomfanyia. wa Ayuba idh nada rabbahu anni massani ad-dhurr, mimi nimepatwa na madhara ya Allah, wewe waona ile hali yangu ilivyo. wa anta arhamur rahim, na wewe ndio mwingi wa rahma. Sasa angalia, mwingi wa rahma anayemuona mja wake ampatwa na madhara atamfanyia nini? Kwa hapo akamuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo alipoona hali ya mke wake ilipofikia, si kwa kuwa yeye hawezi kusubiri, la, aweza kusubiri zaidi hapo, lakini ile hali imefikia mpaka mtu auza nywele zake za kichwani. Akanyanyua mkono, anni massani ad-dhurr wa anta arhamur rahim. Na hivi ndivyo ilivyo, mja akizidiwa na dhiki hana pa kukimbilia isipokuwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah ni arhamur rahimin. Lau kama watu watakuwa ni wakweli katika kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna jambo lolote katika maisha yake litampa dhiki. Vipi upate shida na uko na Allah subhanahu wa ta'ala ambaye katika sifa zake ala kulli shay'in qadir, ni mweza wa kila kitu? Kwa hivyo akamuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Na kuna sababu nyingine ambayo waitaja, na hii ni hadith mawataja baadhi ya ulama waithibitisha hadithi hiyo, mtaisoma, ambao pia wataja ni katika sababu zilizopelekea Ayub alayhi salatu wassalam kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Sote tufahamu kuwa subra na mitihani ni sifa za mitume wa Allah na watu wema waamini. Ayub alayhi salam, mtume sallallahu alayhi wasallam ataja, inna Ayuba nabiy Allah lamma labitha ay dhalla wastamarra wa baqiya mudda tawila, alipobakia katika balaa 18 sana, miaka 18 imefikia na zaidi katika maradhi. فرفضه أي ابتعد عنه القريب والبعيد, wakamkatana kukaa mbali na yeye watu wake wa karibu na mbali, wote wakawa wamkimbia. Mtume sallallahu alaihi wasallam akataja, illa rajulain min ikhwanihi kana yaghduwani ilayhi ay yadhhabani ilayhi sabah, isipokuwa watu wawili tu katika ndugu zake, wale watu wake wa karibu kabisa, asubuhi na jioni walikuwa wakimpitia Ayub alayhi salatu wassalam kila siku.
asubuhi pekee, asubuhi yakhduani, yani asubuhi, wakati wa asubuhi, kila asubuhi wakipita mwanzo wakija wakimtembelea Ayub alayhi salatu wassalam. qala wayaruhani ay wayadhhabani ilayhi masaan, na ikifika usiku jioni pia waja wampitie. Ni kama wameweka tukiwa tuenda njiani kazini tumpitie ndugu yetu tumtizame, tukiwa turudi nyumbani basi tumpitie, tupungui na chochote tutakuwa tukimpitia. Wakawa mpitia kwa namna hiyo. muda ulivyokuwa mrefu sana, faqala ahaduhuma li sahibi, mmoja siku moja akamwambia mwenzake, na Ayubu yuwasikia hawajui kama yuwasikia, amwambia ta'lam wallahi laqad adhnaba Ayubu dhanban ma adhnabahu ahad min alalamin. mtihani huu, Ayubu amefanya dhambi huyu, hakuna mtu afanya dhambi kama yeye. Kuna dhambi ameifanya huyu, Allah yuamuonja huyu huwa na madhambi. Wako baadhi ya watu kwa hivyo. Hata hapo sahihi tuishi, mtu akimchukia mwenzake akipatwa na mtihani, sio unaona Allah anamuonyesha, unaona. Lakini yeye akipigwa, alhamdulillah bwana naonjwa na mtihani, Allah inshallah anyanyue daraja. Wewe anyanyua daraja, wenzako waangamizwa, sio? Na hili utalipata sana kwa ahlul bid'ah. Wako hivyo ahlul bid'ah, maulama wa sunna wakipata maradhi ufurahi kweli, wana apinga maulidi kwa sababu kupinga maulidi ile, kwani hatujawasikia mara ngapi wakiwazungumza mashekhe wa sunna ile apinga maulidi ile? Si lazima, kumbe kutoka zamani mara nyingi watu wako hivyo. Sio sema huu bwana kumwambia mwenzake bwana maradhi aliyompata huyo amfanya dhambi katika madhambi makubwa sana. Faqala lahu sahibuhu wama dhaka, kitu gani kikupelekea wewe kumdhania hivyo? Kwa nini umdhania hivyo? Qala منذ 18 sana lam yarhamhu Allah fayakshifu ma bihi, yani miaka 18 Allah hajamrehemu huyo, hajampa rehema zake, akamuondolea maradhi, anambakisha vile vile. Jamaa na matatizo. Ikawa zungumza maneno kama hayo, Allah hajampa shifa miaka yote hii, amekaa muda mrefu. Hii yaonyesha ana dhambi nyingi sana. فلما راح إليه أي ذهب إلى أيوب لم يصبر الرجل حتى ذكر ذلك، بل akamtajia afumtaja msikia na akamtajia Ayub mbele yake bwana sahibi yake, akamwambia Ayub, yule mwenzake yule alimsikia mwenzake akizungumza, akamwambia Ayub, bwana kuna yule mwenzetu bwana asema wewe umefanya dhambi, wewe haijawahi kufanywa na mtu yoyote, wewe ndio wa kwanza kufanya dhambi hiyo, ndio maana ukapata mtihani kama. Ayub alayhi salatu wassalam akamwambia, la adri ma taqul, mimi hata sijui wasema nini, sikuelewi wasema maneno gani sasa, kuwa mimi nimefanya kuwa mimi nimefanya dhambi labda sijui. sema thumma qala متذكرا عمله الصالح غير أن الله يعلم أني كنت أمر على الرجلين يتنازعان يختصمان ويتجاذبان فيذكران الله سبحانه وتعالى، isipokuwa mimi nilikuwa nikipita kwa watu wawili wateta wamtaja Allah subhanahu wa ta'ala, وارجع بيتي واكفر عنهما كراهيه an yudhkara Allah illa fi haqqin, nikiwasikia wateta mpaka wamtaje Allah subhanahu wa ta'ala katika utesi wao, nikirudi nyumbani ninaombea maghfira, Allah awasamee, sababu wamtaje Allah katika mambo yao kama hayo bila ya haki, mpaka kufikia hadi hiyo. Na hii yaonyesha namna gani alikuwa kimcha Allah subhanahu wa ta'ala, mpaka kiasi cha kuwa si kujiombea yeye tu, awaombea na watu Allah subhanahu wa ta'ala wasamee. وهذا دليل على ورع أيوب عليه الصلاة والسلام وحبه لله.
قال النبي صلى الله عليه وسلم وكان يخرج إلى حاجته أي لقضاء حاجة الإنسان من البول أو الغائط siku moja akatoka kukidhi haja yake na alikuwa akitoka akikidhi haja yake فإذا قضى حاجته أمسكت امرأته بيده akimaliza kukidhi haja yake mke wake amshika mkono kwa sababu hawezi atakutembea vizuri amregesha sema falamma kana dhata yawmin abta alaiha ay ta'akhkhara fi al-khuruj min makan qada'i al-haja siku moja Ayub aliingia katika sehemu kidhi haja akachelewa sana kutoka فأوحى الله إلى أيوب في مكان أركض برجلك والركض تحريك الرجل والمعنى اضرب برجلك الأرض وحرك الله كما امرisha piga kwa mguu wako katika ardhi yani agote chini kwenye ardhi fanaba'at 'aynun kukatokea chemchemu ya maji فقال هذا مغتسل بارد وشراب أي هذا ماء مغتسل بارد وشراب أي يغتسل به ويشرب منه آني ماجي ambayo yaweza kuogea na kunwa فاستبطأته فبلغته أي لما تأخر ذهبت لمكانه yule mama alipoona mumewe amechelewa muda mrefu sana amekaa kule ndani akaenda kule ndani la ajabu sana ni kuwa makhurafi watumia hii ati dalili ya kucheza urkudh birijlik jamaa watu ajabu wao watu hebu wapelekeni potrizi hao yani waweza kuzungumza maana hii aya hiyo dalili nani ankufasiria hivyo urkudh birijlik atino kuteza kwao ile dhikiri jamaa toa dalili juzi mmesikia muhadhara mmeusikiza kusudi maulidi mrefu hivi kama dakika 25 wallahi mwanzo mpaka mwisho hadithi mada kisha yeye atuzungumza sisi yani nendeni kawafunzeni wale ngoja tutakuja kukufunza mzee subiri yani hao jamaa ukiona uitana al-allama kumbe watupu wewe mimi nilikuwa sina habari nao lakini subhanallah sasa mambo kama haya urkudh birijlik ndio dalili ya kuwa wacheza vile wanavyocheza vituko vyao na mwaka huu wametoa kadi nyingi sana kiendao kama zitakusanywa hivi aweza kukaa mtu mpaka mbavu zikamuuma kwa kucheka yani vile vituko wanavyofanya hii wallahi si dini ya Allah hii kucheza hivi si dini ya Allah dini ya Allah haiko hivi kabisa hii dini iko very serious na hata kucheza kwake si kucheza vile wakisoma maana yake sasa masahaba walicheza hatukucheza si ajabu walicheza mahabasho walicheza viuno kama nyinyi na mabega wacha turudi hapa almuhim mkewe akifika pale faaqbala alaiha qad adhhaba Allah ma bi min albala akamkuta yule bwana yuwatoka akitoka Allah ashamuondolea maradhi yake yote hana chochote katika mwili wake yuko sawa kabisa fahuwa ahsanu ma kan yuko katika hali nzuri kabisa falamma ra'athu qalat mkewe alipomwona akamwambia barakallahu fik hal ra'aita nabiy Allah hadha almubtala unamuona mtume wa Allah yule alipatwa mtihani hapa qala ma ra'aytu ahadan kana ashbaha bihi minka sijamuona mtu anayefanana naye kama wewe idh kana sahihan alipokuwa na afya yake umefanana naye sana lakini hukumuona wewe hapa maana yake ni kile kipindi tu cha yeye kujisaidia na kutoka katika hali ya kawaida ni kuwa haiwezekani kuwa huyu ashapata afya mwili wake uko sawa kwa kipindi kifupi kama hiki kwa hiyo la kusema ni kuwa alikuwa yuwafanana na wewe sana alivyokuwa na afya yake
lakini unamuona huyu mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amemuonja na mitihani, amuulize yule bwana, qala inni huwa, kaambia ni mimi, basi mimi ndio nani? Ayub alayhi salatu wassalam. kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala akampa afya kwa njia hii. Na hii hadithi baadhi ya ulama yuhassinuna hadha alhadith, na wengine wataja kuwa ni hadith mawquf na kwa ikuthubutu kwa mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. المهم هي حديث بيان دليل أن الأنبياء بشر يجري عليهم ما يجري للبشر. kuwa mitume wa Allah pamoja na kuwa wana daraja ya kuwa ni mitume wa Allah, lakini wao pia ni wanadamu kama wanadamu wengine, kama vile wanadamu wengine hupatwa na mitihani, na wao pia huonjwa na Allah subhanahu wa ta'ala. kwa Ayub alayhi salatu wassalam, Allah subhanahu wa ta'ala akamrejeshia afya yake baada ya kumuomba. Uhakika wa maradhi ya Ayub alayhi salatu wassalam na aya inayosema masani ash-shaytanu binusbin wa adhab, insha Allah ta'ala tutakuja kuyazungumzia hayo tumalizie, maana kisa chake hakikuelezwa kwa urefu sana katika Qur'an na Sunna. kwa insha Allah tutaeleza kile kilichobakia kinachofungamana naye, kisha tuingie katika qissatu Daud alayhi salatu wassalam. Daud, Suleiman, Musa. na Musa ndio tutakaa muda mrefu sababu kisa chake ni kirefu sana alayhi salatu wassalam. إذا أحيانا الله بإذنه تعالى. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.